1-2-1-2, we're in the building, we're back in the building. DJ Zach is in here, and Kevo K Force is back again. When you wanajua, unajua. When you wanajua, utajua. Leo mazepu, leo naona tuko mahali tofauti kiasi. Fresh outdoors. Yeah, so utasikia tukelele kelele, but usijali. This is how it all starts. Lazima yanzie mahali. Lazima yanzie mahali. In this case, imeanzia kwa roof. Yeah. Because tukona plans za kwenda kuishutia place. Tukafika hiyo place, tukapata iko kidogo noisy. Saizi ball imeanza. Kabili tu kule lunch. Turudi. Turudi, courtesy of my babies. Shout outs to you know who you are. Thanks for the lunch. Iliweza. Kabisa. So while we were having lunch, Kevo aka recognize mtu. Kevo, niliona homie ananiga the side eye. Najaribu kufikiria, yo, manze, niko na mahata but si wengi. Sidhani huyu. But nikamkumbuka manze. Nikamkumbuka, kumbe kuna back story. Ni msee fulani alikuwa like to meet under very weird circumstances, yani. Yeah. I think kuna tulikuwa tumeenda out kwa some club huko Ivo Kikuyu, Kikuyu town. I forget how it's called, but inaitwa the office ama your place, I think inaitwa kituka hiyo. Okay. Yeah, so I think kuna mashories waliwa hepa, wakakam kuhang na sisi, now like with me and my boys hapo Ivo. Yeah. And then sasa sia tukua tunajua, si tuliona tu some shorties wamekamwa na get off friendly na nini nini. So, ile tu tunabonga tu, sinajua on some grown man thing tu ile nini nini. Yeah. So, tuko like 10-20 minutes into the conversation tuko tunahave na oma shorties. Yeah. Walikuwa some reasonable young ladies, hawakuwa for the streets. Yeah. Nanipata, walikuwa wana do their own thing nini nini. Yeah. So I think walikuwa tuona, wana try ku get company ya wasee wengine wenye siya, of course. Yeah. Plus yo place likuwa meja mabuda-buda, so sindo tukua maboys hapo. The youngins, yeah. So ile tunabonga tu nini. Eh, mino na a bunch of niggas wame pull up, man. Na shindo, na wakona that look in the kuna that look. Ukiona. Unajua. Unajua, it's something wrong. Yeah. So kumbe wa mashories walikuwa wameacha the homies kwa some other club enye ilikuwa across the road from place penye tulikuwa. Yeah. So wamekam kukick it na sisi. So I think the homies walifikiria maybe sindo tumawahala tukawambia ni aje. Kujeni. Leave them lame niggas alone. Kujeni. But so homies walikuja hapo wako dance. Yeah. But wakapata manze, see some boys. We not some boys, so homie nimemwona hapo hivyo tukikula lunch na shindo, hey, homie ananigate the side eye aje, kumbe. So na mimi ndo nimesahau hiyo story. Angekuwa msee mwingine hata you come say hi manze, come say hi. Like, hey, last time we almost got into a squabble because of some bitches, now we're all grown. Now we're all grown, look at us now. Yeah, bro. Yeah, it could have turned into some other shit, but now we're here. Yeah, alikuwa me catch. I think alikuwa levy. And you know me, I don't drink, so I think kwa able ku handle the situation a bit better. Because maybe wao walishanunua drinks, kabisa food. Yeah, kwa sha plan vile venye the night itaendelea, malipo yanaenda kuwa hapa. Yeah, man, it didn't turn out that way. I think since siko intoxicated, ndo maybe siko escalate vitu kiasi. Yeah, but it happens. Yeah, that's what happens when you're a man. Oh shit. Yeah. Yo, yeah. Manze, kama una watch my G. Yeah. It's all love, manze. It's nothing. Yeah. It's nothing. It's nothing. Watu tuko na mabibi, manze. Hao ni watu tumekutana nao kwa club. We don't know them. We don't know them. You don't know them either. So it is what it is. Yeah. So basically tuko tumeenda hapo hivyo ni kama ilikuwa like a brainstorming session. Yeah. But we ended up not being able to shoot, and time is also not on our hands, so tuka decide kukama kuchapa ka intro tu kiasi hapa na kuwauliza kama mnaweza ingia kwa comment section na mtupatie ideas of what you think we should call this, because it's going to be like bado tunaikook manze, na kukua na inaenda kwa mimi niko nataka kusema kitu ka unacheki zile vitu watu usema ni hot topic.
hot takes. Yeah, hot takes. Kwa nataka ikuwe some type of hot takes, but sitaki kuita hot takes because najua tayari ukigugula hapo YouTube lazima utapata kuna hot take fulani. But yetu nafaa kutuku kuwa yani ile zile unpopular opinions zote cold takes. Zikuja hapa. So just look for a name that goes with that. Side idea to come up na hiyo theme ya we're just going to be saying some random shit that most people are not going to like and we don't give a fuck. Me on my side for sure ni opinions zenye ni unpopular because popular opinions zimejaa online zimejaa mazee acha tu hit na some unpopular ones zenye to find balance mazee yes kwa yote all white unafaa pia black like white wouldn't exist without black exactly so tuna try kufanya kitu kama hiyo but also vile tumekuja hapa hivi tuka decide to a few shout outs and a few kuna news kadhaa tumeona kwanza leo asubuhi leo ni sato asubuhi kuna news imetu hit tragic shit today is the 15th yes. A day before my birthday actually. Happy birthday Buddha. Buddha mamiaka zinasonga hii ndevu ya white kwa about kwa yote white yote. Happy birthday to the homie manze. Kesho ni birthday yake. Yeah. 16. By the time you're watching it, inaweza kuwa ni leo. So yeah, inaweza kuwa ni ama inaweza kuwa jana. Either way, itakuwa birthday yangu on the 16th. Happy New Year. Happy New Year. So if you feel like you want to send some presents, tayari nisha receive present moja mwenda. Zingine zinakam. Na zingine sasa zinakam huku hivyo. Kabisa. So the best gift ni manze ingieni hapo kwa comment. Yeah. Mtuambie ni aje. Yeah. Tuite hii kitu aje. Yeah. Saidie. Yeah. Hiyo inaweza kuwa the best gift for the big bro hapa hivi. You already know what it is, man. Yeah. So a day before my birthday tume get some tragic news asubuhi nimesikia. Yeah, man. Bro Eric. Anaitwa Fredo Mondi. Fredo Mondi. Yeah. Alikuwa pia comedian I think. Yeah. Ame pass on, man. Pass on. So bado details of what exactly happened kwa nime get. Hata mimi. But nasikia fununu ni kaa ilikuwa ni accident. Road accident. So rest in peace to the homeboy. Rest in peace to the homie, man. Rest in peace, man. Hiyo ilikuwa imetushika off guard. Kila mtu nafikiri. Imetushika off guard. Bro, it's been a tough month. Hey, month imekuwa tough. It's been a tough month. Kwa tough. Nimona, of course, pia to Njambi, Koikai amekuwa laid to rest manze. Yeah, rest in peace as well. Yeah. And then manze nikaona story ingine like the darkest twist to the whole story. The old man also passed on on the same day that she was being buried, man. Yeah. So which brings me back manze. Hii bado pia ni men's mental health month. Yeah. Let me get. So you know, just take care of your mental health. You know, watch yourself manze. Tujijali kidogo majama manze. Tusijipoteze sana into vitu zenye ziko beyond our control yani manze. Yeah, live your life one day at a time. Itaweza kuwa muhimu sana. So manze, all you guys watching out there manze, kama ni mwanaume yani, keep it together manze. Kama uko na mahomies wako manze, wacha kujipoteza ndani ya kichwa yako hivyo manze. Talk to people. You know, kick it with niggas. Yeah. Ni muhimu sana man. Because niliona a very shocking statistic that 1 million men try and 600,000 men die every year of suicide. Whoa. Mashika. That's a lot of people, bro. Yeah. Nashika. Yeah. So, manze, let's just watch ourselves. Take care of ourselves. Mm. Na health, manze, msiendange tu kucheza ball peke. Nashika. Yeah. Si gym peke. Pia, hii kitu pia ina need kuwa stimulated. Looked after, man. Yeah, watch yourself, yani. Yeah. Watch your interactions, yani. Like, you know, just take better care of your mental health, manze. Muhimu sana, like, tuko needed for the next generation, man. Kaka wote hatuko poa. Things are gonna turn left very fast. Very fast, very fast. Yeah, so hizo ndio kadhaa tulikuja nazo. Other than that, since we're going with the theme of hot or cold takes or unpopular opinion,
what's been happening in the world of music. I remember I said Kevo was the best rapper in the 254. That's one of my hot takes. You might not agree with it. Comments ni. It's not like we care, bro. Exactly. Comments ndio mali unafaa kuji express. Yeah. Nikisha sema hivyo. Wewe unafaa tu kingia hapo. Wewe acha nikuulize. Kuna time fulani niliona nikaa kuna some type of beef, or I don't know if I should call it beef, between wewe na Kali on Instagram. Nah. Ulipost kitu alafu na ilikuwa okay. Hata ilikuwa beef. Oh, okay. Ilikuwa on Facebook. Yeah. I think nilipost nini? Nilipost if I remember my exact words. Yeah. Zilikuwa at this point, yeah. I feel like manze we're not speaking to our fans or communicating anything, yeah. or talking to our fans. Yeah. Sahi, at this point I feel like we're just rhyming words. Yeah. Note, yeah. that I said we myself included. Yeah. But sasa si unajua ukiongea juu ya athletics kitu negative, yeah. the first person mwenye atakatch ni Kipchoge, cause he's at the top of the totem pole. Yeah. Na niget. Yeah. So I guess homie akuitake kindly, but yeah. That's my guy. Yeah. We talked it out. Yeah. Tukabonga pale kwa IG. Tulibonga kwa IG, nikamwambia niaje. My bad. Hey. I brought it up because it's hot takes, it's cold takes. Hey, haikuwa issue. Tulibonga, I think ilikuwa ile time amerelease ile song ya Bang Bang. Oh, okay. Unaniget. So, yeah. Tulibonga about it kiasi. Yeah. Tukaelewana. Yeah. Akajua at least it's nothing personal. Yeah. It wasn't about him. It was all of us collectively, manze. Because music inatoka, music reflective nika, wase waifanyi anymore, yeah. unashika. Yeah. But I'm about to change that. Just give me a minute. Okay. Kuna album flani na ipika hapo, hivyo ni na mambo biad manze gish. Speed it up, nigga, speed it up. Speed it up. Yeah. Edit yo kitu, master yo kitu, maliza kumix tuirushe huko inje at least wase wako na kitu enye at least waneza relate nayo pia. Yeah. So haiko anything personal. Ilikuwa tu ni vile unajua head boy ndo you handle wase wa kimisbehave. Wa kimisbehave. Yeah, yeah. Na sasa unajua Kali ndo ana fly our flag the highest. Exactly. At the moment. Yeah. So yeah. It wasn't anything personal. Ni vile tu wase online upenda ku blow vitu out of proportion nini. But me and Kali talked it out pale kwa DM. Nika make it clear that I wouldn't diss him. Why the fuck would I diss him? That's my guy. Yeah. Umetoka mbali pamoja. Yeah. So unaona at least by now umeanza ku catch the drift of where this is going. Suggest apologies that we started late, so it's getting dark and there are no lights here. For sure, so for sure. Niko sure by now sura yangu haioni kwa sababu mimi na Kevo tuko tofauti kiasi. Wewe bado unafikiri una complexion, wewe bado unaonekana. Mimi jo mimi nafikiri nishapotea upondo. So apologies, tumeanza late na nini light imeenda ku disappear, but of course kat tutakuwa tukishutia hapa hivi kwa rooftop, tutakuwa tukijaribu at least earlier, mapema kiasi. Tunaona kuna backdrop zingine interesting sana hapa hivi nyuma. Kuna nani anaweza guess huko ni wapi? Unaweza guess, can you guess? Ingia hapo kwa comments u guess tuko wapi. Yeah. Wale wanajifanyanga wanajua hii na hiyo, wajuaje hapa ni wapi? hapa ni wapi So man. So Kevo, yeah, for today I think we should just wrap it up. It was a quick intro for sure, just letting niggas know that we're going to be doing this possibly on a daily basis if bro, possible, like tukieza hata tutakwanga hapa daily si ati nini ama nini. Yeah. So wacha tuone vile hii itakuwa kwanza, ndio tujue ile time tunafaa ku record, kama ni asubuhi mapema kwenye saa 5, kama ni saa 6-7 hizo, depending on where the sun is. Muhimu. Saizi kumetulia, hakuna watu wengi wanapita hapa, lakini saa giza. Yeah. Ama kama mnaweza support mtubaiye ile burungo, kuna burungo fulani inajiita Ecoflow. Yeah. Ecoflow mazee tungeiweka hapa hivi ingewakisha lights. Eh, tusahau hiyo story. Tumeshika hata usiku. In fact tunaweza shoot usiku. For sure. Yeah. By the way tutajipanga. Tutajipanga, si ndio? Ni a step in the right direction. Yeah. Ingieni kwa comments manze, tuambieni tuite kitu aje. Yeah, tuite kitu aje alafu ikue inatokea how often. Yeah. Because mimi nafikiri daily. Bro, it's been emotional. Kila siku. Yeah. You already know what it is. Ah!